Ni miaka mitatu sasa tangu mitandao ya kijamii igubikwe na jumbe za majonzi kutoka kwa watu maarufu na mashabiki juu ya kifo cha rapa XXX Tentation kutoka nchini Marekani. Marehemu XXX Tentation ameripotiwa kuwa amefikisha zaidi ya komenti au maoni milioni 10 kwenye posti yake ya mwisho Instagram. Hata hivyo, rapa huyo anakadiriwa kuongezeka wafuasi wake, nikizungumza followers, zaidi ya 100,000 kila mwezi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ikumbukwe kuwa marehemu XX Tentation aliuawa June 18 mwaka 2018 kwa kupigwa risasi wakati akitembea kusini mwa Florida akiwa na umri wa miaka 20. Nimeamua kukusogezea story hiyo ni kutokana na kuwa kila mtu anapendwa kwa utu wake na amani ambayo aliwajengea watu. Na watu maarufu huwa wanapendwa zaidi sana. Na leo nilikuletea star kutoka Marekani ambaye amefariki, lakini mpaka sasa Instagram yake ina followers zaidi ya milioni 19. Na huyu si mwingine ni XXX Tentation. Mimi naitwa Sigfried Sebastian.